Sasa kuku ni za nini? Za kuchinja. Ukweli? Za unanikwambia maana kuku maji imeteka mayai. Na sasa ukikula itakuwa inatoa pia mayai. Sasa hizo kuku mnaenda kuzichinja zikuwe nyama na nyinyi ya mbuzi hurumi. Tati. Unahurumia yako sasa ya tita itakato ikuwe nyama? Unaihurumia? Yache tu. Sukiache basi tuache kuichinja hii. Tuachane nao. Tuachane nao tu ili usikule nyama. Iyo itakuwa isu kimbia uchukue. Ionea adhi. Tati. Nimekachukua kaka ya na kufuwa. Sasa mbona umemuachiria.